is the head of the family. Bwana ndiye kichwa cha nyumba. And that's why I told you early. Ndio maana mwanzo nilikwambia. When you abuse your husband, unapomtusi mume wako, you are making a big mistake. Unafanya kosa kubwa. A husband is like a small god in the family. Mungu, yani Bwana ni kama Mungu mdogo katika ndoa yako. No matter how he looks like, hata jinsi anavyoonekana, it doesn't matter what's happening in his heart. Haijalishi iliyo ndani. He is your husband. Ni bwana. Respect him. Mheshimu. By doing so, kwa kufanya hivyo, you have done it according to the will of God. Fanya kinyume na Mungu anavyotaka. According to Ephesians, katika kitabu cha Waefeso. Somebody to read for us Ephesians chapter 5 verse 3. Tusomee Waefeso 5 mstari wake 25. What does the Bible say? Biblia inasemaje? Inasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. For the husband is the head of the wife. Kama vile Kristo alivyo. Kama vile Kristo alivyo. Just like Christ is. Kichwa cha kanisa. Yes, the head of the church. So when you see the husband, when you unapomwona mume, look at the church. Angalia kanisa. That's the form of the church. The form of the kanisa. So in the human body, katika mwili wa binadamu, the brain regulates the neurological system. Ubongo unaweza kuelekeza zile chembechembe za hisi. It receives sensory messages from all parts of the body. Inapokea chembechembe zile za hisi kutoka mwili wote. It sends motor messages to all parts of the body. Tuma chembechembe za hisi katika mwili wote. These messages travel at incredible speed. Ujumbe hizi zinaenda katika kasi ya juu sana. As head of the home, kwa hivyo kama ilivyo kichwa cha nyumba, husband should be its protector. Mwanamume ama mume anahitaji kulindwa. Should be protector. Its protector. Mwanamume anatakiwa kuwa ndiye mlinzi. And that's why, ndio maana we say, ndio maana tukasema, you cannot shame your wife in front of people. Hauwezi kumwaibisha mke wako. Because your wife you must protect her. Kwa maana mke wako lazima umlinde. Finance is not the only option. Fedha sio solution la kipekee. He should be the chief provider. Yeye ndiye anatakiwa kutoa. So if you are not providing for your family, hilo kama haujakuwa ukitoa kwa familia, you are failing. So there is no need of wasting time. When you have come here, you have to put it on the road. Many takes time on the road. Many takes time moving around the road. When you are wanaume ambao uchukua muda kupita katika barabara. Without working so hard for their family. Fanya bidii kwa familia zao. They are making a mistake. Wanafanya makosa. Sometimes, mara wakati mwingine, the father provides. Baba hutoa. He's supposed to provide in the family. Yeye ndiye anastahili kutoa katika familia. Hata kama mama kuna pesa imetolewa. The woman has the money. The father needs to provide. Baba ndiye anatakiwa kutoa. And there is that happiness of providing. Na kuna ile furaha ya kutoa. It's very important. Ni muhimu sana. He should also be the spiritual leader. Na yeye ndiye kiongozi wa ibada katika nyumba hii. That is first team of the five. Hiyo ni Timotheo ya kwanza 5. Verses 8. What does it say? Wanane asemaje? First Timothy chapter 5 verse 8. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. And Genesis chapter 2 verse 23. Na pia Mwanzo 2:23. We start from Genesis chapter 2 verse 23. Tunaanzia Mwanzo 2:23. What does it say? Inasema, then Adam said, this is the pulse of my flesh. Na nyama katika nyama yangu. Nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke. Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Now there's something you need to understand there. Kuna kitu nataka mwelewe. A woman was not created. Mwanamke hakuumbwa. Women, I want you to listen to me. Wanawake, nataka mnisikilize vizuri. And that's why when I tell you that you are not supposed to abuse a man, ndio maana nikikwambia usiweze kumtukana mume, find out the reason. Hebu jua sababu. You were not created. Haukuumbwa. But you came out of this man. Lakini ulitolewa ndani ya mwanaume huyu. I don't know whether you are getting something. Kama mnaelewa akili hiki. Eve was not created the way Adam was created. Hawa hakuumbwa jinsi Adam alivyoumbwa. Only God said to Adam, I made Adam to sleep. Lakini Mungu akamweka Adam kulala. A very deep sleep.
ndipo akatoa and then he took one of the beer akatoa ubavu moja and there Eve was found ndipo au akapatikana so a woman Wewe mwanamke came from Adam alitoka ndani ya Adam and who told Adam that was his wife na nani akamwambia Adam huyo ni mke wake who told him that was his wife alimwambia kwamba the Bible does not tell me that God said to Adam that this is your wife Biblia haijatuambia kwamba Mungu alimwambia Adam huyo ni mke wako let me tell you lakini wacha niwaambie before telling you kabla niwaambie let me ask you hebu niwaulize What creates an opportunity for marriage? Nini huleta ile nafasi ya ndoa? Why do you got married? Kwa nini ukaolewa? Do you have a reason? Uko na sababu? Will you stand and tell people the reason why you got married? Unaweza ukasimama ukambia uko kwa nini ukaingia kwenye ndoa? Because people get married kwa sababu watu wanaolewa wanaona understand na waelewi people enter into marriage watu wanaingia katika ndoa but they come out na wanatoka why should you come out kwa nini watoka when you first wanted to enter in kwa sababu mwanzoni ulitaka If I ask, this is a very difficult question. Nikipoleza swali hili najua ni swali ngumu. But God looked at Adam. Lakini Mungu akamwangalia Adam. Before creating this woman, kabla ya kumuumba mwanamke huyu, the Bible says Adam inasema was a confused man. Huyu Adam alikuwa amechanganyikiwa. He could look at the way things were in two pairs. Akaona jinsi vitu vilikuwa viwili. The way the animals were in two pairs. Jinsi wanyama walikuwa wawili wawili. And Adam was asking himself. Adam akajiuliza, what is happening? Kwa nini kinafanyika? God looked at the man who was confused. Mungu akamwangalia binadamu aliyechanganyikiwa. Because he's God, kwa sababu yeye ni Mungu. And he's able to read God mean a man's mind. Kusoma fikra. And then he took Adam. Ndipo akamchukua Adam and make him to sleep. Akamwekea usingizi. Out of that sleep, katika usingizi ule, he took the rib, akachukua ubavu. Now, the question is, sisi sasa swali ni hili. Why did you got married? Kwa nini ukaoa ama kuolewa? Some of you married because of finance. Wengine mliolewa ama kwa sababu. I know some of you got married because of self interest. Najua wengine mliolewa kwa sababu ya mahitaji binafsi. The true marriage. Haiko ile ndoa kamilifu. And when there is a self interest, na wakati kuna sababu tu ya kibinafsi. That marriage, if that self interest is not maintained, your ndoa isipoweza kukamilika, it will go. Itaondoka. It will never last. Haitasimama. So maybe people got married labda watu waliweza kuolewa maybe financially stable kwa sababu ya ule yaani kujikabilisha because maybe someone was so handsome and beautiful labda mwingine akawa yule mwingine alikuwa na sura there was so many things that makes it possible vingi viliweza kufanya why you got married kwa nini ukaingia kwenye ndoa what was the first reason ni sababu ipi ya kwanza that made you to get married why ilikufanya ukaolewa ama kuoa Some say it's because of procreation. Wengine wanasema ni kwa sababu ya kupata watoto. But that's not true. Lakini hiyo sio ukweli. Because with children or without, we can still make it happen. Watoto wepo ama wasiwepo, mali kuisha tena. That is not the reason. Hiyo sio sababu. There must be a reason. Lazima kuna sababu. That made you to get married. Iliyokufanya ukaingia kwenye ndoa. Now listen. Lakini sasa sikiliza. The answer is from Adam. Ya jibu linatoka kwa Adam. The reason why, sababu ya ndoa, Adam understood that this was his rib. Sababu ambayo Adam aliweza kuelewa kwamba huyu ni because of loneliness. Ni kwa sababu ya kuwa na upweke. You must come to a point of saying I'm lonely. Lazima ufike na wakati wa kujitambua una upweke. So marriage creates an opportunity. Kwa hivyo ndoa inatoa nafasi. Loneliness creates an opportunity for marriage. Upweke unatoa nafasi. We are not talking about lust. Atuongee kuhusu. We are talking about reaching a point of saying I'm alone and I need a company. Unaongea kuhusu ule wakati wa upweke ukusema nahitaji. Loneliness creates an opportunity for marriage. Upweke unatoa nafasi ya ndoa. When that there is loneliness.
Wakati upweke unapoingia, that means there is love. Hapo ndipo mapenzi yanajipenyeza. That is the time when there is love. Hapo ndipo sasa mapenzi. And now love does not choose. Kwa hivyo sasa binadamu hayawezi kuchagua. Whether you are educated or not. Kama ulisoma ama hujasoma. Love just comes automatically. Mapenzi huja moja kwa moja. It's not selfish. Sio kuwa na ule binafsi. So God looked at Adam. Kwa hivyo Mungu akamwangalia Adam. Found a confused man. Akaona mtu aliyechanganyikiwa. He was lonely. Alikuwa na upweke. He took time to understand him. Akachukua muda kuelewa. Loneliness, upweke, creates an opportunity. Utoa nafasi for marriage, kwa ndoa. To your reason. Kwa sababu sababu yako, to your reason, ili yani kwa kuweza kufikiri kwako, why you go, kwa nini ukaoa makolewa. You know, you can love someone because he's financially stable. Unaweza kumpenda mtu kwa sababu ana uwezo wa kifedha. And sometimes as time goes by, na vile muda unavyosonga, if you are close with that person, ikiwa umemkaribia sana yule, you find out also something is growing. Unakuta kwamba kuna jambo fulani. But that was not the first idea. Lakini haikuwa ndio kiini cha mwanzo. Many marriages, ndoa nyingi, when people got married because of self-interest, kwa sababu watu waliingia pale kwa mahitaji ya binafsi, there is a lot of chaos. Kuna matatizo mengi. There is a lot of chaos. Matatizo ni mengi. And you know, for these ladies, na unajua kwa kina dada hawa, they love to hear what you have to tell them. Wanataka kusikia unawaambia nini. You know, most of the ladies who are married, kina mama wengi waliolewa, the husbands never told them the truth. They lied them. Wanawapenda. There was a lot of lies. Kulikuwa na mapenzi sana. I remember one story. Nakumbuka hadithi moja. A man got married. Mwanaume, a certain lady. Mwanaume akaamua mwanadada fulani. This lady was working. Huyo mwanadada alikuwa anafanya kazi. But now the man was very poor. Lakini huyo jamaa alikuwa maskini sana. And then he said, how will I be that lady? Lakini sasa anajiuliza, nitamshindaje yule mwanadada? So he started dressing well. Akaanza kuvaa vizuri. Telling the lady is working in the bank. Anamweleza anafanya kazi katika benki. He's taking that lady somewhere. Anampeleka mahali fulani. Then he said, you know that house? Anamwambia, unaona nyumba ile? Are you seeing that house? Unaona ile nyumba ile? That's where I come from. Hapo ndipo natoka. Because ladies, sababu kina wada hao, they are very much attracted. Uwa yani wanavutiwa sana. To cut the story short, ili kuifupisha hadithi hii, there is no single day, hakuna siku hata moja, they went home to see the home of this man. Wameenda kuona mwenye ile nyumba. But it was too late. Lakini ilikuwa ni because they were talking that while they were living in town. Kwa hivyo walikuwa wanaongea hivi wakiwa wanaishi. After some time, baada ya muda mfupi, these are the children, watoto ndio hawa. Only after 3 years, baada ya miaka mitatu, the lady came to realize, ndio huyu mwanadada akagundua, that this man, kwamba jamaa huyu, it was not true love, sio kwa sababu ya mapenzi. You could have told me, ungeniambia, I could have loved you the way you are. Ningekupenda jinsi ulivyo. True love, mpenzi ya kweli, is not what you have, sio yile unayo, is the way you are, ni jinsi ulivyo. To love someone for who or for he or who he is, mtu alivyo. That is what the work of Adam. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Adam. He looked at it, alitazama, he felt lonely, akajikuta na upweke. There is a difference, kuna tofauti, between loneliness, kati ya upweke, between being desperate, na kuwa na mahitaji, and between being alone, na kuwa peke yake. We are not alone, hatuko peke yetu, because God is with us, kwa sababu Mungu yuko nasi. We are lonely, tuko na upweke, because we are missing the partner, kwa sababu tumemkosa. We are desperate, tunahitaji, because we don't know what we want, kwa sababu hatujui tunataka nini. We are making mistakes, tunafanya makosa. Do you understand what I mean? Unaelewa ninayosema? So he should also be the spiritual leader. Yeye anahitaji kuwa ndiye kiongozi. So today we don't need earthly priest for every believer. Kwa hivyo hatuhitaji kuhani yoyote. He's a priest of a member of God's royal priesthood. Kwa sababu huyu ndiye kuhani katika ile nyumba ya kifalme na mfalme. Since mother is a priestess, kwa sababu mama pia ni kuhani mdogo, and each child a priest in the father.
And each child, na kila mtoto, a priest, ni kuhani, a priest the father, ni kuhani kwa baba. As head of the home, kwa hivyo, kama kiongozi wa nyumba, is the chief priest, yeye ndiye kuhani mkuu. Every morning and every evening, kila asubuhi na kila jioni, he should lead the family of priests to kuongoza the morning and evening sacrifices, kuongoza familia hii ya makuhani kutoa ibada na kuombea na kuwatoa ibada ya kusali na maombi ili wanavyozunguka katika nyumba hii. When you wake up in the morning, unapoamka asubuhi, when now you have a family, wakati uko na ndoa, you need to pray for your family, unahitaji kuiombea familia. You need to pray together, na because now you are out of loneliness, kwa sababu sasa umeondoka kwa ile family, na sasa uko na ndoa. Now take this family to God, sasa ndoa hii kwa Mungu, by teaching them the ways of God, kufundisha njia za Mungu. Whatever you teach them, na chochote unachofundisha, you will never forget, hawatasahau. That is the work of the family, hiyo ndio kazi ya baba. Praise God, Bwana asifiwe. The wife is the heart, mke ndiye roho, is the heart of the family, yeye ndiye roho ya ndoa. What is our role? Kazi ya roho hii ni nini? If the husband is the head, kwa hivyo kama bwana ndiye kichwa, the wife is the heart, kwa hivyo mke ndiye roho. The wife is not the neck, kwa hivyo mke si shingo. According to Genesis chapter 2:21-22. Katika Mwanzo 2:21 na 22. She is the heart, yeye ndiye roho of the family, yeye ndiye roho ya familia. Now that's how she was created. Si jinsi alivyoumbwa, according to Genesis chapter 2:21-22. Katika Mwanzo 2:21 na 22. You'll be reading when you'll be having your own time. Unasoma tu ukiwa na wakati. She was made not from a bone of Adam's head. Hakutengenezwa na mfupa uliotoka kichwa cha Abraham. To rule over him, ili aweze kumuongoza. So it's an abomination. Kwa hivyo ni makosa when a woman is leading a home, mwanamke anapoiongoza ile ndoa, where if the husband is alive, ikiwa bwana yuko hai, it's very poor, ni makosa. You should know your duty, unatakiwa kuelewa jukumu lako as a woman, kama mwanamke, and also leave that duty, na uachie jukumu lile lingine for a man, kwa mwanamume. Praise God, Bwana asifiwe. It's very poor, ni muhimu sana. There are women, kuna wanawake, who are husbands, ambao ni wanaume. You understand what I mean? Nadhani mnaelewa nimesema. Even their voice, hata sauti yao, even how they talk, jinsi wanavyoongea, how they relate with their families, wanavyojumuika na wengine, how he takes the husband, na jinsi anavyomwelekea wanawake. Has nothing to say, mwanaume hana chochote cha kusema. When there is a woman to a woman, wakati kuna mwanamke kwa mwanamke, you go there, ukienda pale, there is something she can give you. Kuna kitu ambacho anaweza kumpa. You cannot give a hammer that belongs to a husband at home. The hammer. Or the panga. Yani, utaweza kumpa nyundo ama upanga pale nyumbani. You can't do that. Uwezi kufanya hivi. If a man comes, kwa hivyo mwanaume akija, he comes straight to a man. Anakuja moja kwa moja kwa mwanaume. Asking for the panga, akiomba upanga. If there is a woman, kama kuna mwanamke, there is a mboga in the kitchen, in the garden. Kuna mboga kule shambani. Women should know their duties. Kwa hivyo kina mama wanaweza. There are other things you cannot give it out. Kuna vitu vingine uweze ukaipa. It has to wait for the husband. Lazima ingoje bwana. If not waiting, kama sio kungoja, you call. Mpige si. Someone has come here. Kuna mtu amekuja hapa. Wants your panga. Anataka upanga wako. You have to call that husband. Lazima muite yule bwana. If you truly respect him, hiyo unamheshimu. And if you truly love him, na ikiwa unampenda, you will always know. Utajua. There are things that needs a boundary. Kuna vitu viko na mipaka. Not from a plan from Adam's foot. Sio mfupa uliotoka kwa Mungu. To be trampled by him. Ili iweze kukanyagwa. But from a rib from Adam's side, amba ni ubavu uliotoka kwenye upande, to stand beside him as a mama kando yake. Genesis chapter 3:16 is a statement of how degradation, but John 3:16 is the basis of our restoration. Kwa hivyo katika Mwanzo 3:16 kuna ujumbe pale, sio wa kumhudumisha
lakini kuele, kuonyesha jinsi alivyo huko. Her restored status is stated in Genesis chapter 1. Jinsi alivyoweza kuumbwa iko katika Mwanzo moja, verses 3 to 8. Mwanzo 3:28. The heartbeats. Jinsi roho inavyopiga. The heartbeats 1,000 times a day. Roho uchapa mara 100,000 kwa siku. Pumping 2,000 gallons of life-giving blood. In a scoop of galoni 2,000 sadamu. Keeping the whole human body in equilibrium. Kuweka mwili wote wa binadamu katika njia ya ukamilifu. Another thing that we need to understand. Kwa lingine ambalo tunatakiwa kuelewa. So as the heart of the home. Kwa hivyo jinsi roho katika ile nyumba. And that is a wife. Ambao hiyo huyo sasa ni mke. The wife is not only an equal partner. Kwa hivyo mke sio tu ni mshirika aliye na ushirika unaofaa. She is a peacemaker. Yeye pia ni msuluhishi. Women make peace at your home. Wanawake usuluhisha mabweka amani. Make sure there is peace at your home. Hakikisha kuna amani. Do not destroy the peace. Usiharibu amani iliyo katika nyumba. Instead make peace. Lakini weka amani. Just as the heart pulsates the whole body. Kwa hivyo jinsi roho inavyosukuma damu mwili wote. Aggression to give peace and unity. Neema yake inatakiwa kutoa amani na umoja katika ndoa hii. That is very important. Hiyo ni muhimu sana. Another thing. Jambo lingine. She is the beautifier of the home. Yeye ni wa kuweka urembo katika nyumba hii. A woman. Mwanamke. Who is clean. Who is clean. Mwanamke ambaye ni msafi. If you go to a home. Ukienda kwenye nyumba. You can really accept. Utakubali. There are women who are not smart. Kuna wanawake ambao sio wasafi. They are very dirty. Ni wachafu. When you approach on the way, unapokutana na njia, you see the other plate on the other side. Unaona sahani kwa upande ule. And then mtoto ameweka kinyesi on this side. Then there is pieces of the child on the other side. And you are still in the compound. Na kuingia kwa ile compound. And you cannot see anything happening in that compound. Hauwezi kuona chochote kinachotokea. You must be clean as a woman. Lazima uwe msafi kama so that you are scent will come out. Ili harufu yako iweze ikatoka. And people who say. Na watu usema. That woman is smart. Huyo mwanamke ni maridadi. Praise God. Bwana sifi. We have women who are very fun. Tuko na wanawake wa ajabu tu. They are very fun. Unaonokea wa ajabu. Sometimes even when you are given food. Hata wakati umepewa chakula. You feel like you are vomiting. Unaona kana kwamba unatapika. When the environment is clean. Wakati mazingira ni safi. Everything is okay. Kila kitu ni fun. Praise God. Bwana sifiwe. So women, kwa hivyo wanawake, be clean, umkue wa safi. And be smart, na mkue maridadi. Smartness does not mean you have a permanent house. Kwa hivyo kuwa maridadi sio kwamba lazima uwe na nyumba ya permanent. That's not what it means. Hiyo haimaanishi vile. How you clean that house? Jinsi unavyopangusha nyumba ile. How you keep that compound? Jinsi unavyopangia nyumba. How you arrange your things? Jinsi unavyopanga vitu vyako. Shows that. Itaonyesha. God wants to bless you with that permanent. Ungekuweka pale ama ungekuwa nyumba ya permanent, you would have done it better. Ungefanya vizuri zaidi. Praise God. Bwana asifiwe. One time pale at Kiendege pale karibu na kwetu wakati mmoja pale Kiendege kwetu, there was a widow around that place. Kulikuwa na mchane katika maeneo yake. The husband died 3 years ago. Bwanake alifariki miaka mitatu hivi. And now this woman, huyo mwanamke, was like a man in that compound. Alikuwa ni mwana, ni kama mwanamke katika boma hiyo. She was very clean. Alikuwa msafi. And he has a house of these glasses. It was just a house of glass. Na alikuwa na nyumba tu ya nyasi. But the compound was very beautiful. Lakini hiyo compound ilikuwa maridadi. And people could just see. Na watu walikuwa wanaitazama tu. It was built up, arranged with good flowers. Ilikuwa imepangwa na kupandwa maua mazuri. And many people could watch from a distance. Na watu walikuwa wanatazama kwa umbali tu. One day a mzungu passed by that place. Siku moja mzungu akapita pale. And he looked the way the place was being arranged. Na akaangalia jinsi compound ile ilikuwa. And it was a home of glasses, a house of glass. Na ilikuwa ni boma tu ya nyasi. But it was very pure. Lakini ilikuwa imewekwa. The man arranged the home very well. Ilikuwa imepangika vizuri. And then the man parked the car. Huyo jamaa akaweka gari. Beside the road. Akasimama. And he went straight to that house. Akaenda moja kwa moja katika nyumba hiyo. Because there was good flowers. Kwa sababu aliona kuna maua mazuri. I want to tell you ladies. Nataka niwaambie kina dada. Being smart. Kuwa mrembo. Does not mean. Haimaanishi. That you have a permanent house. Uko na nyumba ya mawe. And then the song said.
Then somebody said, Mungu mwingine akamweleza, the husband died 2-3 years ago. Bwana mume alifariki miaka mitatu iliyopita. Only the widow remained. Lakini mchane tu ndiye hapo kwa hiyo. And then you put that widow. Akasema yuko mwito hiyo mchane. They came with their sons. Akakuta na vijana wake. And then the sons were just asking themselves, what is happening? Alafu sasa wale vijana wanauliza nini kinaendelea hapa. This was good. Mahali pale palikuwa pasi. Many times people could do their shooting. Go to that place. Wala wakufanya shooting for nyimbo walikuwa wanaenda. It's a home of grass. Ni nyumba tu ya nyasi. It was very beautiful. Lakini ilikuwa maridadi. Then after some time. Baada ya muda. Then soon talked about them. Huyo mzungu akaongea na hawa. Then mama was given 5 million. Huyo mama akapata million. And it was told now. Akaambiwa. Make sure that you build a permanent house. Sasa jenga nyumba ya mawe. As you pay God in small matters. Unavyompa Mungu mambo yale madogo madogo. He will trust you with larger things. Atakuwekea mambo madogo. Only small things. Vitu vidogo tu. That will make a big things. Ambao huleta vitu vikubwa. So the mother was blessed. Kwa hivyo yule mama akabariki. Her life changed. Maisha yake yakabadilika. Because of the way she arranged herself. Kwa sababu ya jinsi alivyokuwa amejipanga. The way you arrange yourself. Jinsi unavyojipanga wewe. It doesn't matter how many clothes you have. Haijalishi nguo ngapi unazo. But as long as you wash that clothes. Lakini inajalisha vile unavyo. And you look smart. Na ukaonekana maridadi. Sio ndio muhimu. Praise God. Bwana asifiwe. It's very important. Ni muhimu sana. Is the beautifier of the house, of the home. Yeye ndio huweka nyumba katika umaridadi. By this inner adornment, she can win her unbelieving spouse to her savior. Kwa jinsi ya kujiweka toka ndani inaweza ikamleta karibu yule bwanake ambaye sio mwaminifu. You know, some men go out and marry at one point. Unajua, wanaume wakati mwingine huondoka nje ya ndoa. But that does not mean I'm encouraging men to like that. Haimaanishi kwamba mimi ninawaambia muondoke. Also dress your wives. Hata wewe pia muvishe mke wako vizuri. If you see a woman dressing well. Ukiona mwanamke amevaa vizuri. And she is married. Na ameolewa. There is someone dressing her. Lazima kuna mtu anambalisha. You know, men. Unajua wanaume, msimete mate kwa watu ambao sio wenu. Don't just be attracted. Make your wife to be attractive. Mweke mke wako ili avutie. If you have seen a certain woman dressing well, ukiwa umemwona mwanamke amevaa vizuri, that clothes is really good for you. Ama hiyo nguo imekupendeza sana, just go to kisi town. Enda pale kisi town and bring that clothes for her. Kwa hiyo nguo mvalishe kwa. It's very important. Ni muhimu sana. Also women, na nyinyi kina mama, learn to dress well. Jifunze kuvaa vizuri. It's very important. Ni muhimu sana. Dress well. Vaa vizuri. Modesty. Vaa kwa unyenyekevu. In the arrangement. Kwa mpango. Beauty is very important. Urembo ni kitu cha maana. Isaiah chapter 3:16. Isaiah 3:16. God's call to a Christian woman. Inasema wito wa Mungu kwa mwanamke. According to 2 Kings chapter 9:30. Kulingana na Wafalme wa Pili 9:30. The Bible says. Biblia inasema. Don't be a bad heart. Usiwe roho mbaya. According to Genesis the 5:24, Mwanzo 5:24, let's be good at heart. Ebo tuwe wazuri kutoka mioyoni. And then we have the number 3, single parents. Kuna jambo la tatu hapa, wale wazazi binafsi. We have single parents. Tuko na wale wazazi binafsi. Who are raising their children. Hao wanalea watoto wenyewe. A single parent faces the unique challenge of being prepared at the heart. Because there is nobody taking care of her. Kwa sababu hakuna ambaye anamtunza ama kumshughulikia. But what it means, according to James chapter 1:5, Yakobo 1:5, but God will give strength and wisdom. Mungu huwapatia nguvu na hekima. You are not also left behind. Hata ninyi hamtawachwa. Single parents. Wale ambao ni wazazi. You are not left behind. Hamtawachwa nyuma. For God will give you strength. Kwa sababu Mungu atakupatia nguvu. And will give you wisdom. Na atakupatia hekima. And all is not lost. Na yote kwamba hayatotoweka. Everything is okay. Kila kitu kiko sawa. And number 2. Jambo la pili. It's about love.
ni kuhusu mapenzi. We need to love our family. Tunahitaji kupenda ndoa zetu. And I say to Abby, nilikuwa nimesema beleni, stop abusing. Wacha matusi. Abuse is very important. Matusi sio mazuri. At the marriage altar, the two becomes one. Katika yale madhabahu ya ndoa, wote wanakuwa kitu kimoja. If I'll be abusing my wife, ikiwa namtusi mke wangu, you'll be abusing your wife, ikiwa namtusi mke wangu. Let me tell you, you are abusing yourself. Wacha nikwambie unachukua. Because you are the one, your wife, kwa sababu wewe na mke wako, you are one. Ni kitu kimoja. There is not different. Hakuna tofauti. You go around talking ill about your husband. Ukisunguka, ukiongea kinyume because you are lacking the wisdom of God. Sababu umekosa hekima. No matter how that woman is, hata jinsi yule mwenzako alivyo, no matter how that woman is, no, hata yeyote ile yule mwenzako, his reputations for the family, hayo yawache tu ndani ya ndoa. And then keep it there. Na uyawache pale pale. Don't show people how you live. Usionyeshe watu jinsi unavyoishi. Don't tell your parents how your husband is speaking. Usiambie wazazi wako vile mume wako anakucharaza. Don't think that your mother was not able to pass all that. Usidhani kwamba mama yako hakuyapitia yoyote. Let me tell you. Wacha nikwambie. Keep those repetitions. Hayo mengine yapane kwa siri. And you were told. Na uliambiwa. That you need to understand. Unatakiwa kuelewa. To find out. Na uweze kujua. Why you came in that marriage. Kwa nini uliingia katika ndoa ile. Ephesians chapter 5. Wa Efeso 5:31. Verse 31 and 32. 31 na 32. This is a great mystery. Yani ni jambo ambalo halieleweki. You will be reading at your own time. Unasoma tukio pale nyumbani. Now since husband and wife experience the mystery of oneness. Kwa sababu bwana, yani mke na mume wanajihisi na ule umoja. One spouse does not have the liberty to abuse the other. Yule mwingine hana nafasi ama hana jukumu la kumchukana mwenzi. No sane man hurts himself. Hakuna mwanamume ambaye aliye na akili timamu anajiumiza. No man in his right mind beats his wife. Mwenye mwenye yako katika fikra zake kamilifu hawezi kupiga kwa woman. Utaweza kumpiga mke. Then you are raising case for her. Alafu wote unaleta kesi mbele yake. You are slapping her. Ati unamweka kofi. Why should you slap your wife? Kwa nini mweke mkeo kofi? Why should you cane your wife? Kwa sababu gani mweke kidogo? Your wife is not a kid. When mke wako sio mtoto, but she's your helper. Lakini ni msaidizi wako. When things go wrong, wakati mambo yameenda kinyume, sit down and talk about it. Na mke solution. If things are becoming difficult, na mambo yakikuwa ni magumu, this woman should have to bring her parents. Huyu mwanamke alete wazazi. There is a procedure. Kuna utaratibu. Men who beat up women. Wanaume wanawacheleza wanawake. You are lacking something. Kuna jambo umekosa. A woman is not someone that you're supposed to be. Mwanamke sio mtu una. When you love your wife, unapompenda mke wako, you cannot beat her. Uweze kumchapa. What is this that you cannot discuss? Ni kitu gani hiki ambapo. What is this that you can sit down and talk about? Ni kitu gani hiki ambapo mkaketi na mkaongea. So men. Kwa hivyo wanaume, who are listening, ambao mnanisikiliza, those who are outside, ambao wale mko nje, those who are inside, na wale mko hapa kwenye company, is your helper. Mwanamke ni msaidizi wako. Live with her wisely. Ishi na yeye kwa hekima. Because you and her, kwa sababu wewe na yeye, there is no difference. Hakuna tofauti. Praise God. Bwana asifiwe. Don't beat up a woman. Usimchape mke. Because if this woman belongs to you, kwa sababu huyu mke kama ni wako, there is no difference between you and him. Hakuna tofauti kati yako na yeye. Therefore, kwa hivyo, in God's happy family, kwa hivyo katika ndoa ambayo ina furaha, there is no abuse. Hakuna matusi. No physical abuse to damage my spouse's body. Hakuna mapigano ama mapigo ya kuchafua ule mwili wa ile msaidizi. Because there is no spare. Kwa sababu hakuna spare. No verbal abuse by heart. Hakuna matusi yanayotoka kwa kinywa yanayotoka pale. No emotional abuse that damages my partner self worth. Hakuna yale matusi ya kuleta ile inaitwa emotion. Yes, self worth. No emotional abuse that damages my partner self worth. Hakuna matusi ya namna yote ambayo yanaharibu jinsi yule mke anavyoonekana. No sexual abuse that evaluates or distorts my mate's sexuality. You need to understand your wife. Unatakiwa kumwelewa mke wako.
It's very important to understand the family. Ni muhimu sana kuelewa yule mkoa. Not all times. Sio kila wakati. You know, in America, kule America, if you want to make love with a woman, ukitaka kufanya tendo la ndoa na mwanamke, just say as I say. Why are you hiding? When you want to make love with a woman, unapotaka kujumiana na mke, and if at one point this woman is not ready for that, na ikiwa yule mke hayuko tayari kwa tendo hilo, and you force it, na ukilazimisha, even if it means you are remarried, hata ikiwa uko kwenye ndoa, according to America, kule America, according to the constitution, kulingana na katiba ya kule, that is rape. Hiyo ni unajisi. She is your wife, yes. Ni mke wako ndio. But people, she is not ready for that. Lakini kama hapo tiari kwa hilo tena. You are not supposed to do that. Hutaki kufanya hivyo. Your wife is not an animal. Mke wako sio mnyama. Your wife is not a dog. Mke wako sio mbwa. She is a human being. Ni binadamu. If a woman goes and reports in America, ukienda kushtaki, then you'll be in for it. Utafungwa. So for men, you guys understand this. Kwa hivyo wale wanaume ambao mwelewi, if a woman tells you, mwanamke akikwambia, I'm sorry, I'm not feeling. Pole, siko tayari. Then you have to understand. Lazima uelewe. Praise God. Bwana asifiwe. I know these are hard subjects. Najua haya ni mafunzo magumu. I not read this. Siku isoma mbele. I not bring this. Siku ileta. It is what is written. Ni vile imeandika. And we have to say. Na lazima tuyatake. Where the children are there. Hata kama watoto wako. Or they are not there. Kama hawa. It's very important. Ni muhimu sana. The conference, maybe they came up, they understood what they say. Conference lazima uelewa ni kipi walitaka. Because you can abuse your wife in that way. Kwa sababu unaweza ukamtusi mke wako. Confront the abuser saying, I will not take this any longer. Kwa hivyo unataka usema kwamba sitaweza kulifanya hivi tena zaidi. If life is in danger, kwa hivyo maisha yakiwa hatari, find a place of safety, tafuta mahali patulivu. Get professional help for the abuser. Hebu muweze mkapata maarifa ya kitaalamu. And the abused. Na kwa yule ambaye amedhulumiwa na yule mdhulumu. Now, match your submission. Kuna kule kunyenyekea. In Ephesians chapter 5 verse 1, 31, speaks to the husband. Inasema hivi kwa bwana. Husband wife relationship. Katika ule uhusiano wa mke na mume. What is its key statement? Sasa kiini chake ni kipi? According to Ephesians chapter 5 verse 21, kulingana na Ephesians 5:21, key statement is in verse 21. Katika fungu la 21 ndipo kuna kiini chake. Let's read it. Hebu tusome. Can someone read for us? Aliyepata hiyo Ephesians 5. Ephesians chapter 2 verse chapter 5 verse 21. Ni Ephesians 5:21. What does it say? Inasema. Inasema. Uh-huh. 22. And now listen, women. Hebu sikilizeni kina dada. Watii, respect your husband. Waheshimu waume. Because it is very important. Ni muhimu sana. And another thing. The way you could have done it to Christ. Jinsi ungefanya kwa Kristo. Women, respect your husband. Wanawake waheshimu waume zenu. It is very important. Ni muhimu sana. I don't want to dwell on that too much. Sitaki kuongea mengi hapo. Because we've been speaking about it. Because tumekuwa tukiaongea. The husband is also to submit to his wife as Christ submitted. Mwanamume pia anatakiwa kumnyenyekea mke wake kwa vile Kristo pia alinyenyekea. So it's not only for women. Sio kwa wanawake tu. Even to men. Hata kwa wanaume. Men. Wanaume. You need to be humble. Unaitakia kwa unyenyekevu. You need to submit to your wife. Unatakiwa kunyenyekea kwa mke wako. There is peace in the house. Amani iwe katika nyumba yako. Don't expect your wife to give me that submission. Usitarajie mke akunyenyekee. What you are giving her is nothing. Na utampa chochote. We always want respect from women. Tunahitaji kuheshimiwa na wanawake. Don't respect this way. Lakini hakuheshimu. We don't see that they value so much. Hatuwaoni kama wako na dhamana yoyote. Make sure. Kwa hivyo hakikisha you respect that woman. Muwaheshimu wale kina. Now the question that we always ask. Swali tunajiuliza ni hivi. Christ submit the needs of his church. Kwamba je, Kristo alinyenyekea kwa mahitaji ya kanisa lake? The answer yes. Jibu ni kwamba ndio. Submission to the point of dying for her. Yani
akanyenyekea kiasi kwamba akafa. Jesus died to an extent of saving our lives. Yesu akaipiga kiwango cha kufa ili kuokoa maisha yetu. Akanyenyekea kwetu until he died on the cross. Akafa kwenye msalaba. Because of you and me. Kwa sababu yako na mimi. Another question to you. Swali lingine tunajiuliza ni hili. The husband submit to the needs of his wife. Kwa hivyo je, bwana anataka kunyenyekea kwa mahitaji ya mke wake? The answer is yes. Jibu ndio. The answer is yes. Jibu ni ndio. It's very important. Ni muhimu sana. Submission to the point of dying for her. Yani anyenyekea hadi kiwango cha kufa kwa sababu yake. It's because of her. Ni kwa sababu yake. When you love your wife, unapompenda mke wako, you clothe her well. Unamvalisha kama unamvalisha. She's telling you that she's going to a people. Kwa hivyo anapokuambia anaenda kwao, you arrange yourself. Unajipanga. You plan it. Unaipanga. You go to the supermarket. Uende pale kwenye supermarket. You do shopping for her. Unafanya shopping. And you give her a fare. Na umpatie nauli. And even some money to give for the parents. Umpatie fedha kwenda kuwapatia wazazi. Appreciate her. Umpende. Praise God. Bwana asifiwe. It's very important. Ni muhimu sana. It's very important. Ni muhimu sana. This is mature submission. Sasa hiyo ndio inaitwa kunyenyekea. Wife submitting to husband and husband submitting to wife. Mke kunyenyekea mume na mume kumnyenyekea mke. Remember the key text. Remember the key statement is submitting yourself. Kumbuka one to another in the fear of God. Kumbuka kiini ni kunyenyekea kunyenyekea jinsi ilivyo kwa Mungu. When the disciples were arguing who should be the boss, unajua wale wanafunzi walipokuwa wanagombana ni nani mkuu, Jesus made a stunning statement. Yesu akasema kitu kimoja. Let's read in Matthew chapter 20, ni Mathayo 20 verses 25 to 27. Jesus made a statement. Yesu akasema jambo fulani pale. Can someone read for us? Aliyepata unaweza kutusomea? 20, chapter 20, chapter 20, verses 25. Inasema, and God, Jesus called them. Yesu akawaita. Akasema, unajua yakuu ya kwamba wakuu wa taifa watatawala kwa nguvu. You know, leaders of nations cannot rule with power. Unasema na wakubwa wao so when the disciples were arguing. Kwa hivyo wanafunzi walipokuwa wanazozana, Jesus told them with astonishment. Akawaambia kwa mshangao. And he told them, na akawaambia hivi, do not worry about these things. Musishughulikie mambo haya. Do not worry about this leadership. Musishughulikie mambo haya ya uongozi. Another thing that we need to understand. Na jambo lingine nataka kuelewa. So there is no boss. Kwa hivyo hakuna mkuu pale. Husband is head. Mume kichwa, wife is heart, mke ni roho, and the head and the heart work together. Kwa hivyo kichwa na roho vinafanya kazi pamoja. You need to work together. Mnahitajika kufanya kazi pamoja. The heart and the head work kichwa together. Kichwa na roho vinafanya kazi pamoja. Praise God. Bwana asifiwe. Now let us see the triangle. Sasa tuone ile pembe tatu. The love of triangle. Ile mapembe tatu ya mapembe. In God's happy family, katika nyumba iliyo na furaha, there is no boss. Hakuna mkuu pale. But there is a master. Lakini kuna mkuu. Praise God. Bwana asifiwe. There is a master. Kuna bwana pale. That master is Jesus. Bwana ni Kristo mwenyewe. According to the book of Psalms, chapter 127, Zaburi 127, verses 1. Fungu la kwanza. Let's look at the love triangle with Christ at the center. Tuangazie pembe tatu hii, jinsi Kristo anavyoiweka. This is supreme submission as both husband and wife. Ule unyenyekevu unaonekana pale katika ya mke na mume. And I want you to note the following. Na nataka uangalie mambo haya. When husband and wife are far from Christ, when mke na mume wanapokuwa mbali na Kristo, they are far away from each other. Wanakuwa mbali kutoka na nyanga, wanakuwa Christ is not with you. Kristo asipokuwa na wewe. When you are not with Christ, ikiwa haupo na Kristo, that family is dead. Hiyo ndoa imekufa. Praise God. Bwana asifiwe. That's why one writer say, ndio maana mwandishi mmoja akasema, the shortest distance, kwamba yani hatua ambayo ni
imekaribia sana, the shortest distance between your problems and solution to them, and ile hatua ambayo imekaribia sana kati yako na matatizo yanayokuzunguka, is the distance between your knees to the ground, ni hatua iliyo kati ya magoti yako na ardhi. And I told you women, na nikawaambia wanawake, pray for your husband, waombee waume zenu when they are away, wakiwa mbali. So when they come in the house, ili wanapoingia kwenye nyumba, they find the Holy Spirit roaming around, watakuta Roho Mtakatifu wakizunguka. And even the men, when they are planning to do wrong, hata wanaume, hata wale waume wanapopanga kufanya mambo mabaya, their mouth will be shut, utakuta kinywa kimefungwa. When husband and the wife draw near to Christ, wakati mke na mume wanapomkaribia Kristo, they automatically draw near to each other, automatically wanasongeana karibu. So you can imagine, fikiria, a woman and husband, mume na mke, who takes time to pray, ambao wanachukua muda kuomba together with the husband, wakiwa pamoja, they sit down and discuss what's what together, na wakaongea kwa pamoja. When will the devil come? Shetani atakuja wakati. How can the devil come with that family? Shetani ataingia hapo vipi? When they are ready, you're puking the devil. Ikiwa tiyari wamemkemea shetani kuingia kati. Chase the devil out of your family. Hey, kufukuza shetani kwa ndani. And the only way you can chase the devil, njia moja ya kuweza kumfukuza, is to spend your time with Christ. Kwa muda ndani ya Kristo. When husband and wife submit to Christ, wakati mke na mume wanaponyenyekea kwa Kristo, they are truly in love with one another. Kweli wanaonyesha udhahiri wa mapenzi kati yao. Their love grow. Mapenzi yao yanakuwa. You know they say, wanasema, I usually hear people saying that, wanasikia watu wakisema, that I'm falling in love, kwamba nimeingia kwenye mapenzi. People don't fall in love. Watu hawanguki mapenzi. What if you fall and you don't get up? Je, na ukianguka pale na ukose kuinuka? Christian grow in love. Wakristo wanakuwa ndani ya mapenzi. You know, this lyrics is just going everywhere. Hili swala linasunguka kote kote. Even Christians who are in church, hata Wakristo waliomo ndani ya kanisa, they say I'm falling in love. Wanasema naangukia mapenzi. No, that's not true. Haiwezekani. Falling, you may not rise up again. Ukianguka pale uende ukashinda kuamuka. And then they say love is blind. Wakasema mapenzi yamepofuka. When love becomes blind, mapenzi yanapofuka, it's because you mentioned to fall in love. Ni kwa sababu uliangukia yale mapenzi. To say I'm growing in love, hebu uelewa ukisema nakuwa ndani ya mapenzi, that one is making sense. Hiyo inaleta ueleweka. I've given you another thing. Nimewapatia jambo lingine. When you'll be going home, wakati utakuwa unaenda nyumbani, even those who want to get married, hata wale wanataka kuoana, find out whether you are falling in love. Hebu angalia kama unaangukia yale mapenzi. If you are falling in love, ikiwa unaangukia yale mapenzi, that is a big mistake. Hiyo ni kosa kubwa. Make sure that you grow in love. Hakikisha kwamba unakuwa ndani ya mapenzi. Of the heart, in jambo lililo ndani ya moyo. Praise God. Bwana asifiwe. But two, sehemu ya pili, we talk about baptism. Tuliongea kuhusu ubatizo. The story, ile hadithi. So how did I submit myself and the family to Jesus Christ? Jinsi gani nilinyenyekea na ndoa yangu na kuelekea kwa Kristo? The Philippians jailer asked the answer. Kuna yule Mfilipino ambaye alikuwa anasafiri alikuwa na jibu. One day two new prisoners, siku moja wafungwa wawili, Paul and Silas, Paulo na Silas, arrived in jail. Wakafika pale gerezani, looked in the inner prison, akaangalia katika ile and fastened their feet in stocks on the whole pile. But at midnight, lakini usiku, Paul and Silas began to sing praises to God. Paulo na Sila wakaanza kuimba. And the miracle. Wakaanza kuimba na pale muujiza. There was an earthquake. Pale kukakuwa na mtetemeko wa ardhi. The doors opened. Na milango ya gereza ikafunguka. Prisoners were set free. Wale wafungwa wakakuwa huru. Now the jailer awakened and was about to kill himself. Wa jela kaamka na karibu ajiue. When Paul cried, Paulo akapiga sauti, "Don't do it. Usijiue. We are all here. Uko hapa." I want you to note something. Nataka uangalie jambo hapa. The jailer's question,
msimamizi wa jela jambo la kimsingi ambalo linaulizwa hapa, how can I get more money? Ni jinsi gani nitapata fedha? How can I keep healthy? Ama ni jinsi gani nitaweka afya yangu? Even how can I have a happy family? Ni jinsi gani nitakuwa na ndoa iliyo na furaha? Let's read Paul's answer in Acts chapter 16. Katika 16 hiyo Matendo ya Mitume 31. The answer when Paul explained it. Paulo anaeleza jibu pale. Inasema wakamwambia, and they say to him, mwaminini Bwana Yesu, believe in Christ, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Just believe in Christ. Hebu mwamini Kristo, and the whole of your house, ndoa yako ama nyumba yako yote, shall be saved. Itakuwa tulivu. So husband and wife, bwana na mke, follow what means Silas and Paul did. Fuata utaratibu ule Paulo na Silas waliofanya. The prisoner officer now took Paul and Silas to his home. Ule msimamizi wa jela akawapeleka nyumbani. And after washing their wounds, na baada ya kuosha vidonda vyao, he and his family listened to the story of salvation. That night he made his decision. Usiku huo huo akafanya maamuzi. Jesus Christ would become a master of his family. Yesu akawa ndiye bwana wa nyumba. As long as you are ready to accept Jesus Christ, uko tayari kumpokea Kristo as your personal savior, kama mwokozi wa maisha yako, your life will change. Maisha yako yanabadilika. You see things in a different way. Unaona mambo kwa njia tofauti. You begin from the end, yani maisha yanaanza kuanzia mwisho pale, and you start not seeing something happening in your family. Unaanza kuona mambo tofauti katika nyumba hiyo. Just accept Jesus, mkubali Kristo, head of his home. Kristo ambaye ni mkuu wa nyumba ile, he will make it for you. Atayatengeneza kwako. And another thing that we need to understand, jambo lingine ambalo nataka, Jesus is the Lord of his life. Kwamba Kristo ndiye bwana wa maisha yako. Another thing, jambo lingine, the question that we are supposed to ask, ambalo swali tunaweza kujiuliza, how did he do that? Alifanya ama aliwezaje kufanya hivi? The answer is found in Acts chapter 16:30. Matendo ya Mitume 16:30. In short to say, yani kwa ufupi ni kusema, baptism is a sign that Jesus Christ has come. Hizo ni kudhihirisha kwamba Kristo amekuja. Become head of my home, akawa mkuu wa nyumba yangu, and Lord of my life, na bwana wa maisha yangu. There is another thing that you need to know. Kuna jambo lingine nataka ulione. This family was baptized immediately. Kwamba ndoa hii ama familia hii walipatizwa pale, and it was the whole family. Na ni familia yote. They didn't even wait for morning light. Hawakungoja asubuhi, nuru ya asubuhi. They did not wait for that. Hawakungoja. Salvation, wokovu, and getting saved, na kuweza kuokolewa, is instant. Ni hapo hapo. That time you accept Jesus, wakati huo huo unapomkubali, that is the time when you have done with God. Inafanyika. Praise God. Bwana asifiwe. Don't say tomorrow. Usiseme kesho, it is today. Ni leo. You start the journey, unaanza safari of Christianity. Hapa hapo. It's very important. Ni muhimu sana. Another thing that we need to know. Jambo lingine nataka tujue ni kwamba, that same hour of the night, ule wakati wa usiku, whatever hour it was, wakati ule ijulikane kwa ni saa ngapi, 2 a.m. kama ilikuwa ni saa 3 a.m. au 5 a.m. kama ilikuwa ni saa 11, the whole family got baptized. Familia yote ikapatizwa pale. You only know the trust that you have, unajua tu kutokana na ile imani uko nayo. That same hour of that night, ule usiku ule, they received Christ, wakampokea Kristo as their personal savior, kama mwokozi wa maisha. And another thing that we know, jambo lingine ambalo tunaweza kusema kwamba katika maandiko matakatifu, never people accept Jesus as Lord, watu wanakubali Kristo kama mwokozi wao. They were baptized immediately, wanapatizwa pale at Pentecost. Kule katika Pentecost, 3,000 were baptized the same day. Watu 3,000 wakapatizwa siku hiyo hiyo. According to Acts chapter 2:38. Hiyo ni Matendo ya Mitume 2:38. Acts chapter 9:18. 9:18, Matendo ya Mitume. Paulo, then called Saul, akamwita ile Saulo, was baptized without delay. Akapatizwa bila kusubiri. According to Acts chapter 10:47, Matendo ya Mitume 10:47, the Roman centurion was baptized. Yule mtumishi wa Kirumi centurion
The Ethiopian eunuch was baptized the same day. Yule pia wa Ethiopia, mu Ethiopia yule na akapatizwa pale. When you accept Jesus, unapomkubalia Kristo, that same day, siku hiyo hiyo, that day that you begin with, siku hiyo hiyo unapoanza, the day you'll be baptized, hiyo ndio siku unapatizwa. Accept Jesus, unapomkubalia Kristo as your personal savior, kama mwokozi wa maisha. Another thing that we need to remember, jambo lingine nataka tukumbuke ni kwamba, remember the Ethiopian official, remember umkumbuke yule mu Ethiopia, wait to be asked to be baptized. Asongoja kuulizwa kwamba atabatizwa. Ingine the need to be asked to be baptized. Asongoja kusukumwa ili abatizwe. Requested to be baptized. Aliomba mwenyewe abatizwe. That was the most important. Hiyo ndio ilikuwa jambo la muhimu. Listen to his word. Hebu sikiza mambo yake. In Acts chapter 8, chapter 8 verse 36. Katika Matendo ya Mitume 8:36. He would have said, angesema, let me first check with my queen. Ngoja kwanza niende nimuulize malkia wangu. But he didn't do that. Lakini hakufanya hivyo. Let me talk with other members of the cabinet of Ethiopia. Hebu ngoja niende niongee na wale wenzangu wengine. But he not do that. Angesema hivyo. He said. Alisema tu, but Jesus is my king. Yesu ni mfalme wangu. My boss is Jesus. Kiongozi wangu ni Yesu. Until you understand, hadi wakati ule utaelewa. Jesus, kwamba Yesu is your boss. Ye kiongozi wangu. You never have time to delay. Hautakuwa na muda wa kusubiri. Come and get baptized. Utabatizwa pale pale. Whatever he commands, he will pay. Chochote anachoamuru utaitikia. So Ethiopian treasurer was baptized the same day. Kwa hivyo yule Ethiopia alipatizwa pale pale. The jailer was baptized the same night. Yule kiongozi wa jela akapatizwa. And when we make our decision tonight, kwa hivyo tunapoenda kuweka uamuzi wetu siku, the time is now. Wakati ni huu. The time is now. Wakati ni huu. And not tomorrow. Sio kesho. Tomorrow will never come. Kesho huenda isifike. It's now. Leo there is a lot of rejoicing. Kuna furaha nyingi. There is that rejoicing. Kuna ile furaha nyingi. When someone is baptized, wakati mtu anapopatizwa, the baptism service ended. Wakati ubatizo uliisha, and the family returned home. Hiyo ndoa ama ile familia sasa ikarejea nyumbani. They rejoiced. Wakafurahia. They thanked God. Wakashukuru because they started a new life. Sababu wakaanza maisha. As morning dawned, vile asubuhi ilipoanza, of their new life. Wakati asubuhi ilipokuwa inanyanyuka, that for a great celebration, wakakusanyika kwa sherehe kubwa. Friends, let's think about the family celebration. Tuangalie sisi familia iliyosherekea. Just imagine the scene. Hebu imagine, uone hiyo taswira. Husband, wife hugging each other. Mke ama bwana anapomkumbatia mkewe. Parents and children embracing one another. Watoto pamoja na wazazi wakikumbatia. They are now God's happy family. Sasa wakawa ni ndoa ya Bwana iliyo na furaha. It's now to accept. Ni wakati wa sasa kukubali. Not tomorrow. Sio kesho. When I follow Jesus in baptism, wakati namfuata Kristo katika ubatizo, there will also be rejoicing. Inaweka ile furaha. Like the officer, he will rejoice. Kama yule afisa ambaye pia aliweza, the angels in heaven will also rejoice. Malaika wa mbinguni pia wanasherekea. And above all, na kwa yote hayo, God himself, Bwana mwenyewe, my father, Baba yangu, pia anasherekea. When someone accepts Jesus, Bwana, wakati mtu anapompokea Kristo. So accept Jesus. Kwa hivyo mkubali Kristo sasa, and your life will never be the same. Maisha yako hayatakuwa vile yalivyo. So the question tonight, sasa swali la kujiuliza jioni ya leo, tonight the question, sasa swali jioni, I must answer is this, about jibu lake lazima niwe, who is the boss of my heart? Ni nani kiongozi wa nyumba yangu? Who is the lord of my life? Nani Bwana wa nyumba yangu? Is it for Satan or it be Lord Jesus? Je, ni shetani ama ni Yesu? Let us stand and sing the first stanza of all to Jesus. Tuimbe wimbo stanza ya kwanza. I want us, all of us, to stand. Yote namtolea Yesu. The first stanza. Stanza ya kwanza. All to Jesus. Yote kwa Yesu. If you have decided to surrender to Jesus, Yo mama, kufuata Yesu. And you are there, you are saying, Pastor,
As you are going to pray, I want to be baptized. I want to start a new life in Christ Jesus. Because I've discovered that Jesus is the boss of my house. Is there anyone there? We're saying that, Pastor, as you are going to pray, remember me as I'm going to take another step of baptism to accept Jesus Christ as my Savior and Lord. Anyone want to be baptized? Want to surrender your life to Christ? Through baptism, you are there. Please come so that we can pray together. Do we have someone there? I want to make another call. Maybe you've been very far away, but now you found out that Christ is your host in your family. And you are saying, Pastor, as you are going to pray, remember me in prayer that I may understand my marriage, that I may understand my children, that I may understand my wife as we pray together. If you are there and you are saying, Pastor, remember me in prayer, I want you to raise up your hand as we pray. Our Father in heaven, we thank you so much. We realized that you are the boss in our heart, and it is now that we are supposed to accept you and not tomorrow. You are a believer, have accepted the fact that you died on the cross so that you can pay the penalty of our sins. Father, we are here today. We are here so that you can welcome us home. Protect us all the time. Help us to understand your will. We've come here for one reason, so that we can get you and live with you forever, so that you can visit our family, so that you can feast our children. As we're waiting for your second coming, we believe and trust that we'll come. Father, protect us, Papa, tulinde, and help us now tulinde, to understand your will all the days of our lives. It's our humble prayer that we are praying, believing and trusting in Jesus' name. And someone say amen. May God bless you. As you go home and as you come back, so that we can share his wonderful message. May God bless you.